Timu ya taifa ya wanawake ya mchezo wa magongo iliambulia patupu katika bidii zao za kufuzu katika mchezo wa mwaka ujao, michezo mwaka ujao Olimpiki jijini Paris Ufaransa, baada ya kufungwa bao moja kwa mzunguko wa Nigeria katika mchuano nusu fainali uliokuwa mjini Pretoria, Afrika Kusini. Nigeria iliyojipatia ushindi kwa kufunga bao moja katika robo ya kwanza sasa imefuzu kwa mechi ya fainali itakayochezwa hapo kesho. Warembo hao wa nchini walijipatia penalti za kona 12 lakini hawakuweza kufunga bao licha ya kufanya mashambulizi. Mechi ya leo ni ya kwanza ambayo timu hiyo imepoteza katika mechi hizo za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Timu hiyo sasa itacheza mechi ya kung'ang'ania nafasi ya tatu hapo kesho. Wenzao wa kiume maarufu Chui walishinda mechi yao ya urushaji dhidi ya Zimbabwe kwa mabao 2-1. Chui ambao walikosa kufuzu katika mechi za nusu fainali baada ya kufungwa na Ghana, sasa watamaliza kampeni yao dhidi ya Nigeria hapo kesho. Timu itakayoshinda pekee ndio itapata nafasi ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Got the best of clearances, but the danger's not over yet as Kariuki drives forward for Kenya. Spine support, the shot in, good save! And knocked away.